Come through for me. God of blessing, Baba Father, come through for me. Come through for me. God of blessing, Baba Father, come through for me. Valentine is coming. There is a good thing. Usijibu haraka, ataona kama uko desperate. Ah, yes, niko desperate, lakini usijibu haraka bado eh. Jipe like 3 hours before ujibu, sindio? Aona uko busy, sindio? Before ujibu, 3 hours aona uko busy. 3 seconds later. Hei, kuenda. Sawa, sawa, andika kitu ya maana, kitu ya maana. Hey to... Babe, it's been long, I've been waiting for your message. Yeah, usieki mji mingi, ataona kama wewe ni fala. Yeah. So 1 2 3 4 5 6 7. Mji 17 za pack. Mhm. Zile macho macho ya red, macho ya red. 16. Hizo metosha kwe. Taona kama siko serious, acha niongeze zingine 4. Yeah. Yeah, yuko sawa. So relax, relax, relax. Send. Hey! Kumbe nilikuwa nifikiwe. Lakini nimejibu haraka. 3 seconds later. Nilikuwa nijipe 3 hours. Wait a minute, wait a minute. Hey! Kumbe ananitext juu Valentine nimefika na ako single. We. Ninge reply at 50. Unaona sasa? Sasa unaona nimeshinda nimejiingiza. Sasa hata tukafuliza tena, fuliza, mshwari. Sasa akisema kitu anataka.